Ninasha wanangwa ichi. Nguwa sambizga vanyane. Nikupangire po mwufili mungu kutuwa kufili ngevu. Mwana kazi dangulake ni isi tiriwa ufili vahili. Malo ya mawilo ya vula, ningu inyake pachaka iku waka 3. Ndikuti chili chose cha yomila. SFHC agadipalira kuti ii ni climate change. Chifuwa cha ukaliro wanyitu wakualo nge wa Amerika. Badangolitu balati kukumba kuti vindu visinti. Tiku miendela mtu kushikaya kwake na kukadumbisikana naye. Kagomezi gayayi, nkawa nge nkulota. God said, you can increase like sand. But he never said, spoil the atmosphere. I don't see it as an issue. That's my problem. How are you seeing the climate affecting your family? We see it more as a political agenda. It would take a global catastrophe to do a complete 180. Ngani ya UNESCO, ikuchedwa kwenda. Kwenye ya utesi kuchitavichi, kwenda ruiru. Kwenye isi chigomezo utininacho. Bali nyerele zinandi. Kwenye nyerele tuchoko, tukunyamula panana.